Kitabu cha Matthew 26 verse 26. Kuna watu nguvu za Mungu zitawatembelea huko nyuma. Wenda sita kuguza. Itasimama tu hapa hapa. Nguvu za Mungu zitakufungwa huko, huko kwa kona huko. Kitabu cha Matthew 26 verse 26. Walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mikate, akamshukuru Mungu, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akisema twaeni mle, huu ni mwili wangu. Inua mwili wa Yesu Kristo juu peke yake. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote, mfalme unayetenda miujiza, unaweza ukatenda. Ponya watu wako masaa kama haya. Jidhirishe kupita kwa mwili wako Yesu Kristo. Tenda, tenda. Ondoa kansa, ondoa uchawi, ondoa urogi. Madhibao yeyote ambayo ni secret altar katika familia, Yesu ipigwe na radi ya damu yako. Unaisema anayetumia mwili wako unakaa ndani yake na nakaa ndani yako. Masaa yamefika, Ebeneza, ukashuke. Waweke huru waliofungwa. Kila kifungo ya shetani ipigwa raka. Kila kifungo ya uchawi ipigwa raka. Hata kama huko nyumbani wamefungwa, Yesu afunguliwe. In the name of Jesus, I set them free through your body in Jesus' name. Tumia.